walisumbua tu ruvu shuti. Wamekubali kwamba tumepigwa 2-0. Ukisikia kichwa cha kikatili, mamnyaka amesindikiza na jicho la tatu. What a goal! What a header! Super duper Ali Capitano Mamnyeto. 2-0 on scoreboard. Ini rasharasha tu. Ali Hilal wanatumiwa salam. Bila shaka atashangilia hivi Oktoba 8 katika dimba hili, ligi ya mabingwa barani Afrika. Shime shime wananchi, msikose jaza uwanja, wanahitaji full house. Mamnyeto akifunga bao la pili kwake msimu huu katika NBC Premier League. Sasa wanaongoza 2-0 Yanga. Labda wanachosubiri ni kutetema. Wanaulizana vipi, sawa, tuko na magoli mawili sasa tunaongoza, lakini hatujatetema. Wanamsubiri.